At the Bukhungu Stadium in Kakamega County, Tusker FC and Vihiga Bullets shared the spoils in a drab affair with the match ending 0-0. We train to play and win. If we don't win this one, we expect another match to win. Cha kwanza pia nimeshukuru wachezaji leo kwa hiyo jitihada hiyo pointi moja. Pointi moja ni muhimu sana sababu itatusaidia kesho na kesho kuta kupata pointi tatu. Na natumai the next future matches tutacheza vizuri.